sweet tarts. Yes. Hey. That is the Naya Uso. So acha niende kuna wauso. Sawa. Si unaunda unda beda ama. Sawa. Acha niende na uso. Usikawie? Sawa. Choka kutajika bed. Bana, umemkaji? Umemkapoa. Nimekuleta breakfast. Eh. Acha ni kupanga. Usingizi na nisumbua. Mwana. Ah, jana. Kula kwanza. Na. Sina nipenda. Eh. Sina jua ni wana. Mayoni ni wana. Oh, cool. Ini special for you. I can't do anja, sindio? Acha nikunje. Iko poa. Ha? Iko poa. No make a scary meme. Ah, si una pena que no. Ah, si, baby, miako. Yes. Oh. Kidogo. Uko sawa sasa? Niko poa. Kabisa. Eh? Kabisa. Uko sawa sasa. Alafu sasa nisaidie kuunda bed. Ama utaunda? Niache ndamalize. Eh? Ndamalize. Sawa basi. Acha mimi nifagie hapa basi. Sawa. Leo nikusaidia na? Eh, si leo mimi nakusaidia. Nacho hujamaliza breakfast. Hiyo nitakunywa tu baadaye. Niko sawa. Sawa. Acha nichukue hiyo fagio. Sawa. Nani mamletea hii breakfast? Unasema? Ah, kuna. Iki cha nani? Kubwa leo. Kubwa sana. Sasa. Iki kombe na jana. Lakini nimebambika aje. Kweli? Eh. Yaani ile kuanzia tu jana. Ah, utakuwa unakuja kila siku. Unapita hapa? Nataka nikuje kila siku. Eh. Ama unanichoja. Hapana. Ama kutakuwa na issues tena. Mbona uko na issues? Sawa. Mimi nakupenda tu sana sita. Mimi nakupenda. Hapa kuna kitu cha happen, si ndio? Ndio. Leo nikufikia aje bege? Leo ilikuwa niende lakini sijui huko. Acha nipigie boy mwingine anifungulie hiyo movie shop leo. Alafu tunapanga sina. Eh, si unajua. Hello. Ni aje? Uko fiti? Si saa leo unaingia ufungue, si ndio? Sawa, si unajua tu mambo yangu iko eh. Eh, kaka kapel kangu aka niko nako leo. Eh. Sawa, bye. Fiti. Lakini unilete ukuje majioni maeria sio saa hii, sawa?
Tachekiana, saa fiti. Haa. Fiti fiti. Saa nimemwambia afungue. So wendi. Haa, so tiendi. So ni mina wewe. Wewe tu ni mimi na wewe. Oh, kwa. Sinajua tu vile nakupenda. Basi wache nimalize kusaidia basi. Sawa. Me like que anda I think I need a drink. More drinks for Stacy. Ah, here's my drink. Oh, I had a rough day. I need this shoe. Ikea tu lazima nitabai. It's beautiful. Instagram is awesome. Wow. Watu wengine wananipigia wanataka aje shwari. Mimi nimeenda kwa nyumba, nimepata dem beshte yangu anangojea boy wangu. How can I even explain that? No. Ama acha tu nishike. Hello. Hello. Sema. Mambo baby. Unataka? Hey, naona sawa ni mrude leo kwani. Wewe sema kenye unataka. Me I'm busy. I'm in the middle of something. Thus you just create time for us nikwambie kitu. Who is us? As in me and you. So unataka kuniambia nini yenye uwezi niambia kwa simu? Sasa nakwambia manze what happened manze si venye ilikuwa ikue. So njoo tumetoka mbali sana. We just have good memories together, sindio? Sasa wewe uli flash hizo memories zote na maji zilienda tu hivyo. As in siku flash, si nikwambia tu ni forgive tu acha story kae. Mimi sidhani kama naweza kuforgive. So kwa serious hauwezi ni forgive. Sasa unataka nifanye aje shwali? As in unajua hiyo ilikuwa humiliation kwangu mbele ya beshte yangu. Like, nimekuwa nikibragia vile nimedate mtu for 5 years and then like tu siku yenye anamuona then ni wewe surely. So as an kuambia kitu, actually that lady meant nothing to me. She just wanted to break our relationship. So what do you think? We just meet up and have a lunch as we talk about that issue. No, I don't want to meet you now. Like for real, if you love me, you can't just leave a relationship to go that way. But mimi sitaki stories zako. For real. Stacy, do you still love me? So ni maswali gani jonte? No, but just give me another chance. Actually, I won't disappoint you again.
kwa sure? Yeah, I'm sure. Kwa sure? I'm sure. See, I know you love me. Don't any disappoint? I won't. I can even sue you. For real? Yeah. Basi piga magoti mali uko. Imagine me piga magoti saini. Meka mikono juu. Kwa sure? For real. Oh. Basi, tu. Basi nimbie kidogo. Sauti yangu ni mbaya lakini ningekuimbia. Akiimba tu unapenda ikiwa hivyo. Eh? Napenda ikiwa hivyo. Imba tu jonte. Fanya hivi. Mm. Si tukimetap ndakuimbia tukiwa lunch, lunch date. Sasa utaniimbia saa hii? Nataka nikuimbie face to face sio through phone. Mm. Sasa nikuje saa ngapi? Actually na prepare unaweza kamata saa hii kutoka hapo na kutegea. Sawa basi acha niji prepare ni kama. Mzee nitafurahia sana kukuona. Sawa. Sawa. Sawa bye. Bye. Love you. It is what it is. I need to go. Tumerudiana tu hivyo. Mwenye maisha ni ngumu. But I have to do it anyway. Let me get ready. Imagine I just called her and she accepted my call. Hakuwa na pick calls zangu lakini for once amechukua call yangu nimesikia fiti. We've just reconciled and I can't even imagine that feeling of seeing her again. I just love that lady. And as I had said earlier, I'll use all means possible to get her. Hiyo dem nampenda sana. I'm even more happier. Hey, so najua hii lunch date manzee lazima to have good memories manzi tena to jibambe. Hope after hapa manzi tutaweza kupendana kabisa ile we just be intact. Na just want to make this love to go to another step. This is where kushinda tumedate kila saa. At least I make it something better. But we can even start our own family together as a couple. Manzi nimefurahi sana. Just love that lady. Can't wait to see her. Coming. Hi, babe. Babe, mambo. Poa. Walai, nimekumiss. Pia mimi. Nimekamu. Nimekuja. Manze, nilikuwa sijui hadi nasema, hautakamu. Lazima tu ningekamu. Tunajua tu watu kwa sana. Nikuwa narudiana. Walai, nimefurahi sana. At least nimekuona. Na unakaa poa. Asante pia wewe. Hey. Wewe. Hadi sijui nisemaje. Kwani ulishia ukaongeza urembo? Unaonaje? Nika ulienda kuongeza urembo mwanzo mrembo sana. Bila kitu sijui. Acha, wewe acha. Unaanza kublush. Usiblush. Simezoea kuambia vitu kali hizi. Kama leo na sound. Ndio nasikia njaa. Nasikia njaa. Hata ni shughulike ni at least I bring something to cool it, ndio? Sawa. So let me just go do my things. Okay. Lafu ni come. Sawa. Manze na kupenda. Life ni tamu. Wow. Beb, nimerudi. Manze ni kamna chipo. Hope you won't mind eating with me. No, napenda chipo. Sana. So I just guessed what you love. Sinajua. Oh, yes. Nijua ni kikamna hizi ya jezi kubisapoyimisi. Sasi tukwele. At least tunaza... Sao tunaza kula. Hey. Acha kwanza nionje kile iko na chumvi. Sawa, onja haina shida. Tunasema ladies first.
Kupo? Kupo. Mende juwa kitu unapenda, siliyo? Ebu onja. Kwanza... Find your love. Uwe siyezi kuchiti tena. For real? For real, siyezi kuchiti tena. Mwanzena sikia tu, yani, poa sana, yani. Ujule feeling nye... Siyezi kumbia feeling ya kubai gari. Just jai bai gari, sindi? Mm. But feeling ya kunua socks mpya. Your feeling, kubua socks mpya la... Kiyo ni mfani. Mini mfani? Sana. Imagine nasikia kwa kwa hivyo. Hmm. Kinambia mini mfani, ye. Uwe ni mfani. Hey. Ima penzi vile misa hii. Acha di mini kukulisha. Sawa. Wala wase aro chapu sujilo kumbia hii. Kamati. Kamati, yeah. Ma blogs. Chato wapatia content. Chana na wao. Wewezi kwasa kutu blog, atisijio, wamerudiana. So at least tumawapea story. At least, na wakipata story, wanapata do. So, tufai kuongelea vibaya. Chana na wao, tunawalisha. Iwa ndo tunawalisha, imagine. Kanya, yes, ndio. Mm. Chama bloggers basi wafanya vitu zao. Si, as long as tunapendana. Mm. Yee, natosha. Tuna feel tu tukiwa, hani. Tuko level ingine. So John mekani kangalia, tume date for a while, tume kuwa na challenges. Basani miyamua, e-love. Meanza kuthink vinyo nitaipeleka next level. Unamainisha aje? As in, tu siyo, siyo tu kunini pekea, kile tu atisi tuna date nini. Ata gani ku, siyezi kuambia jitakuwa nime kuambia what I'm supposed to do. But just expect something more than this love, sindi? Sasa ama ama naona. Mimi naona hiyo ni poa. Ni poa? Mm. So acha nisikupatie hint. Niambie. Si hakuna kufichana. Basi nifanyie kitu alafu nikwambie. Nifanye nini? Unaweza nifanyia nini? Si I can buy you a car. Buy me a car. Mm. Unaweza fanya? Mimi. Mm. Ile big yenye nzafanya, mtu mwingine aweze kufanyia proposal. Really? Mm. Oh, na hii ni poa. Ni poa. Hii ni poa. Tunapatia hug na kuambia kitu poa. Ama ikai kuwa si ni idea umeniambia. Walai. Mm. Sa sijui. But nina niko na idea. Unaona nikikaa sana inaweza kuwa like hii stuff inaweza tunaweza kukaa tena tupale challenges zingine tuone kama tuna break up tena na staki hivyo si ndio? Mm. Naweza propose ya size hata hapa. Sahi? Mm. Hapa. Mm. Yeah. Yeah. Hmm. Hapa. Sahi? Yo nimesema nikiwa serious sio joke by the way. Sahi? Mm. Mambo ni yani kila kitu kuwe serious yani hiyo mambo na jokes sijui na kudanganya sijui nitafanya nini na sifanye. Sahi ndaka ni propose size hadi. Sahi hadi hata tujangara. Hata sikuoga vizuri. Hati ya kuoga vizuri? Mm. Kwa nilikuwa tu... Wana kucha zangu vile zinakashua hii. Wanta kupropose sahi kwa nyumba. Mwezi ni propose hapa. Kwa nilikuwa kwa nyumba? Mwezi ni propose hapa. Nikilazima tu utafute tu venue suku. Atakaa kamera zitakuwa. Mimi ni propose ya kitu suku, si hapa. Mbele ya kamera, sindiyo? Hey. Kani me kani mekladipo at least kani mengara. Wanywele yangu vile inakaa babe. Ya nafanya kutengeneza nywele. Mm. Na nikupeleke fanywe pedicure na manicure. Mm. Sindo? Leo ni idea. Nanipatia. Na hiyo ni idea. Sababu tu wako needs, ndio? Mm. Actually should be smart to propose here. Mm. Mbele ya kamera. Lakini sasa umeniambia sasa hiyo si surprise tena. Bado ni surprise juu ni lini? Sawa basi mimi na ilikuwa hint. Sawa basi. So umesema sawa. Acha ni sikuwe story mingi sana. Ndio vile nitafanya. Nipige sababu zangu zingiane. Mm. Alafu basi. Sawa. Nikupropose. Mm. At least tuone kama tunaweza hata gani kufanya wedding na tuingie kwa marriage nini. Hiyo ni poa. Unataka watoto wangapi?
Patoi? Mm. Nzata kwa toi kama 4. 4. Au wote. 4 kwa nini wengi? Ni wengi. Unataka wangapi? Mm? Moja hivi ama wawili? Moja. Mm. Wawili. Mm. Mapenzi mimi venye inanionyesha.